Wakati huo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesema kuondoka kwa gavana wa Kilifi Amason Kingi kutoka muungano huo ni sawa na samaki mmoja kuondoka baharini. Odinga akihutubia hadhara katika eneo bunge la Magarini atokako Kingi amewataka wafuasi wa Azimio kujiandaa kuingia serikalini kuanzia Agosti 9. Odinga pia alifanya mikutano katika maeneo ya Garsen na Hola katika kaunti ya Tana River. Nimerudi hapa Gongoni na moyo mzito sana. Nasema huyo kijana hana adabu. Amenipiga mimi teke ya punda. Nasema ya punda ni nini? Ya punda ni nini? Na mimi nataka nini mpige ye teke. Unataka kubadilisha maisha ya Wakenya, itakuwaje utembee na wezi? Itakuwaje utembee na wafisadi, wale watu ambao wamepora mali ya Wakenya? Kingi ndiye msai watu wa Kilifi. Adui mkubwa wa watu wa Kilifi ni Amason Jefa Kingi. Kingi ananuka kibaha. Kingi ananuka kibaha. Mimi niko na imani ya kwamba hata hili shambani tuna ADC hapa tutalikomboa na litarudi kwa wagidama wenyewe, watu wa Kilifi wenyewe waweze kuketi katika hilo shamba. Sijali mkituona na 001 Governor Hassan Joho, mkituona na Sabina, na zote tumefanya interview. Sisi tumesema yule atakayochukuliwa, zote tutabaki katika Azimio na Umoja. Na kama Martha Karua baada ya kupitia yote aliyopitia kwa vipimo vyote, the only woman the time ambaye moyo alikuwa na kanyaga kanyaga na akapambana na yeye, ameamua rais ni Raila Odinga, wote apinga namna gani? Tumeamua sisi wote tarehe 9 mwezi wa 8 Raila Amolo Odinga ndio rais wa Jamhuri ya Kenya.